Mwili wa binadamu unahitaji chakula rutubishi ili kunawiri. Na ndivyo ilivyo kwa mmea wa mpunga. Mpunga uhitaji udongo mwenye rutuba kwa minajili ya kupata virutubishi. Ili kupata mazao yenye afya, mmea wa mpunga utahitaji mwangaza, maji, hewa na udongo mwenye afya. Kwa kawaida, udongo ulio na muundo mzuri, uliojaa viumbe hai na mbolea, utakuwa na akiba kubwa ya virutubishi. Ni udongo unaoshika maji vizuri na kuzuia virutubishi kuondolewa kwa maji. Hali hii itafanya mmea wa mpunga unawiri. Lakini sio udongo wote una afya. Na hata udongo wenye rutuba unaweza kuwa na afya duni iwapo hautatunzwa vizuri. Udongo ndio chanzo cha virutubishi kwa mmea wa mpunga. Unapovuna mmea wako wa mpunga, virutubishi vilivyo katika shina na wimbu la mpunga huondolewa katika shamba. Kwa hivyo, udongo hupoteza virutubishi. Katika filamu hii, tutajifunza kwa makini jinsi ya kudumisha afya ya udongo ili tuwe na mazao bora mwaka nenda mwaka rudi. Kwa haya yote, itatubidi tujifunze jinsi ya virutubishi, muundo wa udongo na mbolea ya mashambani. Lakini kabla tujafanya hivi, wacha tutazame jinsi mmea wa mpunga unavyokuwa ili tuweze kuelewa nyakati tofauti mmea wa mpunga uhitaji virutubishi aina mbalimbali. Tunaweza kulinganisha kukua kwa mmea wa mpunga na ujenzi wa gala ya nafaka. Mmea wa mpunga kwanza huchukua muda kuota, kisha unamea majani na mjarari au mikombo. Huu wakati mmea unapokuwa, unaweza ukilinganisha na ujenzi wa msingi wa gala. Jambo linalofuatia katika kukua kwa mmea, huanza kukomaa na kutoa maua. Tunaweza tukalinganisha wakati huu na ujenzi wa kuta na paa la gala. Baada ya kukomaa, mmea hupata nafaka. Hii ni sawa na gala kujazwa na nafaka. Virutubishi vinahitajika katika sehemu hizi tatu. Kutengeneza msingi, kujenga kuta na paa, na kujaza gala. Kwa hivyo ni virutubishi gani hivi tunahitaji? Nitrojeni, fosforasi na potasiamu ndio virutubishi muhimu zaidi kwa mmea wa mpunga. Virutubishi vinapatikana katika udongo, mbolea ya nyumbani na ile inayonunuliwa dukani, na pia katika kiwango kidogo cha maji yanayomwagiliwa shambani. Na sasa hebu tuangalie kwa makini umuhimu wa hizi virutubishi kwa mmea wa mpunga. Nitrojeni bila shaka ndiyo ya muhimu zaidi. Hiyo hupatia matawi na shina ya mmea ile rangi nzuri ya kijani kibichi, na pia huchochea kukua kwa mmea. Ni muhimu mmea upate kiwango kizuri cha nitrojeni, ndipo uweze kupata majani na wimbi ambalo litajaa nafaka. Fosforasi husaidia kukua kwa mizizi. Na iwapo utatumia mbolea iliyo na fosforasi, basi ni vyema uiweke kwa udongo wakati wa kupalilia ama wakati wa kukanda udongo. Potasiamu husaidia kuzuia uharibifu unaotokana na ukame, wadudu waharibifu na magonjwa. Na pia husaidia kwa kukua na nafaka. Wacha tumsikize afisa wa kilimo kutoka nchini Mali akitueleza umuhimu wa hivi virutubishi. Dumunifemu numemu wanikuru kono, dumunifemu fasugu sabade ba kono. Folo, amu uweleko N ni uye azotie. Herufi N inasimamia nitrojeni. Nitrojeni husaidia mmea kupata majani mengi na pia huchangia pakubwa kwa kupatikana kwa rangi nzuri ya kijani kibichi. Virutubishi aina ya fosforasi hupatia mizizi ya mumea nguvu. Na bila shaka, mumea utapata mizizi yenye afya. Suma ubi boni minga ni fiyan wila abi obeli. Katukula ni suma e gili chama soro,
obatu akaseka balo chama. Jambo hili pia ni sawa na virutubishi aina ya potassium. Potassium pia inasaidia kudhibiti hali ya mmea kupata ile rangi nzuri ya kijani kibichi. Matokeo yake ni matunda mazuri na mimea yenye afya. Hivi ndivyo vitu vitatu vya msingi mkulima anafaa kupata ndani ya mbolea. Virutubishi vinaweza vikaongezwa kwa shamba kupitia kwa mbolea asili na ile ya viwandani. Hata hivyo, ni vyema mkulima aelewe kuwa mbolea asili na ile ya viwandani haziwezi kutumika badala ya nyingine, kwani zote zina kazi tofauti. Kazi ya mbolea asili ni kujaza tena upya akiba ya rutuba. Hili ni jambo la muhimu kwa uhai wa udongo, kuzuia mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa maji na virutubishi. Udongo uliojaa minyoo na wadudu ni udongo uliojaa na mbolea na virutubishi chungu nzima. Hata hivyo, ni vyema kufahamu kuwa mbolea asili ina kiwango cha chini sana cha virutubishi. Mbolea ya viwandani iliyojaa madini ina virutubishi vya kiwango cha juu. Kwa hivyo ni chanzo chema cha rutuba. Mbolea ya aina hii aidha ina virutubishi vya aina moja ama sampuli tofauti ya virutubishi. Magunia ya mbolea yana maandishi kukueleza kiwango na aina ya virutubishi iliyo katika mbolea. Mbolea nyeupe, yani white fertilizer, kama ile ya urea, ina virutubishi aina ya nitrojeni pekee. Mbolea rangi, yani colored fertilizer, ambapo herufi N inasimamia nitrojeni, herufi P fosforasi na herufi K potasiamu. Lakini tahadhari, kwani sio mbolea zote nyeupe ama mbolea rangi zina kiwango sawa za virutubishi. Nambari zilizoandikwa juu ya gunia zitakueleza asilimia ya kiwango ya kila rutubishi. Ukubwa wa nambari bila shaka utaashiria wingi ama asilimia kubwa ya rutubishi husika. Kujua kiwango cha mbolea kinachohitajika kwa kila shamba la mpunga hutegemea na mambo kadha wa kadha. Zaidi itategemea na rutuba ya shamba lako, yani akiba ya N, P na K, ndio nitrogen, fosforasi na potassium iliyo katika udongo. Mara nyingi mashamba ya mpunga yaliyo katika nyanda za chini hayatakuwa na nitrojeni ya kutosha kwa zao bora, lakini kutakuwa na fosforasi na potasiamu ya kutosha. Mbolea aina ya urea ina kiwango kikubwa cha nitrojeni kuliko mbolea zilizo na maandishi NPK na bei yake si ghali. Kwa hivyo katika nyanda za chini utapata manufaa zaidi ukitumia urea kuliko mbolea za NPK. Kwa kawaida, kwa mpunga unaokuzwa katika nyanda za juu, nitrojeni na fosforasi zina umuhimu mkubwa. Wacha sasa tuangalie jinsi mbolea tofauti zinavyoyeyuka ndani ya maji. Katika chupa iliyo upande wa kushoto, tunaweka urea. Kama vile unavyoona, inayeyuka haraka ndani ya maji. Katika chupa iliyo upande wa kulia, tunaweka mbolea ya NPK. Hii mbolea haiyeyuki kwa urahisi. Kwa hivyo hii ina maana gani? Ni kiwango kidogo sana cha fosforasi na potasiamu ambacho huyeyuka, na ni bora itumiwe kama mbolea msingi wakati wa kupalilia na kuukanda udongo. Hii mbolea hubaki ndani ya udongo na kisha baadaye hutumiwa na mmea. Lakini urea huyeyuka upesi na nitrojeni hunyonywa upesi na udongo kwa kina zaidi, kiasi kwamba mmea hautanufaika. Kwa hivyo ni vyema kutumia urea kwa udongo ulio na unyevunyevu tu, na sio udongo ulio na mafuriko ya maji. Na pia, mvua kubwa inaweza ikasababisha mbolea kuoshwa kutoka kwa udongo, na hiyo kunyima mizizi rutuba inayohitaji. Mkulima kama huyu anayeweka urea wakati kunanyesha, bila shaka atakuwa ameharibu pesa zake. Kwa vile urea inayeyuka kwa haraka mno, itumie tu wakati mmea unahitaji nitrojeni sana. Iwapo utatumia kiwango kikubwa cha urea wakati mmoja, basi mmea wa mpunga hautaweza kuinyonya yote wakati mmoja, yani utakuwa umeharibu mbolea yako. Ili kusisimua kukua kwa majani, weka urea mwanzo wakati majani yanaanza kukua. Hii ni wiki mbili baada ya kupanda ama wiki moja baada ya kuatika.
Weka urea kwa mara ya pili wakati mmea unaanza kuota wimbi. Huu wakati hutegemea sana na aina ya mpunga uliopanda na tarehe ya upanzi. Hii itakuwa ni jambo rahisi ikiwa una uzoefu wa muda mrefu. Lakini iwapo tayari mmea umeanza kukomaa na kupata wimbi kwa wingi, basi utakuwa umechelewa. Kwani ungekuwa umeweka mbolea wiki mbili mbeleni. Ukitunza mpunga wako vizuri na upatie kila kitu kinachohitajika, basi utakupatia zao nzuri na ujaze gala lako. Wakati wimbi linaanza kuchomoza, majani mapya huanza kuonekana katika shamba lako la mpunga. Sisi tukiona hivi, tunajua bila shaka kuwa sasa mmea umeanza kumea wimbi. Na pia rangi ya majani hubadilika. Hata kama majani hapo mbeleni yalikuwa na rangi nzuri ya kijani kibichi. Kama kuna utunzi mzuri wa mmea na unatarajia mazao mazuri ya hali ya juu, basi unaweza ukaweka mbolea ya urea kwa mara tatu wakati maua yanaanza kuchomoza ili kusaidia kuwekwa kwa wingi wa nafaka kulijaza gala lako na nafaka. Kwa hivyo mpunga hunufaishwa na nitrojeni katika sehemu zote tatu za msingi ambazo ni kutengeneza msingi, kujenga kuta na paa na kujaza gala. Kwa vile sasa tunajua mengi kuhusu virutubishi, hebu tujifunze kuhusu muundo wa udongo. Kwa vile kila aina ya udongo ina uwezo tofauti wa kuweka virutubishi, jambo hili litakupa mwelekeo jinsi ya kutunza rutuba ya udongo. Wacha tuwe na mfano mdogo. Chupa iliyo kulia ina mchanga na ile iliyo upande wa kushoto ina udongo. Tukiweka maji yaliyo na mbolea kwa NPK, utaona kwamba virutubishi vinapenyeza kwa urahisi mno kwa mchanga, lakini sio kwa urahisi hivyo kupita udongo. Kwa hivyo kukiwa na udongo mwingi katika mchanga, ndipo utaweza kushika vizuri virutubishi. Kujua wakati mwafaka wa kuweka mbolea ni jambo lililo na manufaa makubwa, hasa kwa udongo ulio na kiasi kikubwa cha mchanga. Kuongeza mbolea ya viwandani haitakuwa na maana kubwa iwapo udongo wako hauna rutuba ama mbolea asili, kwani udongo hautaweza kushika virutubishi vingi. Mbolea ya nyumbani inayopatikana kutoka kwa mimea na kinyesi cha mifugo pia inachangia pakubwa kwa mbolea asili. Huchangia pakubwa kwa muundo wa udongo na kupatia udongo unyevunyevu unaohitajika. Jambo la muhimu sana ni kwamba mbolea ya nyumbani huzuia kuharibika ama kupotea kwa virutubishi. Sio jambo la busara kutumia mbolea ya viwandani kwa shamba lisilotunzwa vizuri. Ni muhimu vile vile kupalilia mimea yako kabla ya kuweka mbolea ya viwandani. Utanufaika zaidi na kuokoa senti nyingi ikiwa utaweka mbolea wakati unaofaa na kuitunza mimea yako vizuri. Hii ni kwa sababu mmea wa mpunga utashika na kuweka virutubishi vingi na kupeleka wewe mkulima kuwa na mazao bora. Ili kuongeza nguvu ya mbolea asili, unaweza pia ukachanganya na kuongeza mbolea ya mifugo na magugu katika udongo. Ili kurahisisha kazi, wakulima wengi hukusanya magugu katika sehemu tofauti shambani, kisha wanayafunika na kuyaacha yaoze. Mbolea iliyowekwa ikaoza inarutubisha udongo zaidi, na ninashukuru Mungu kwani tofauti ni wazi. Hili kusanyiko hapa limefunikwa na udongo. Kabla ya msimu ujao, itakuwa imeoza na kutupa mbolea nzuri. Hiyo mbolea itakuwa ya manufaa kwa mimea popote tutakapoitumia. Hizo sehemu zitakuwa na mimea safi sana. Wakulima wengine hupanda mboga kama vile kunde ama maharagwe. Nundu zilizo katika mizizi ya hizi mboga hupata nitrogen kutoka hewani bila malipo. Zile mboga ambazo hutoa majani kwa wingi pia zinaweza kutumiwa ili kuongezea rutuba ya udongo. Hasa unapochukua majani yake na shina na kuchanganya ndani ya udongo, utakuwa unaweka akiba ya rutubishi
kwa mimea utakayopanda msimu mwingine. Anisho usenimbi na pambanya ngadugula. Afolo. Baada ya kupanda maharagwe, nilikundua kuwa misisi yake inanundu. Unapovuna, unaondoa maharagwe. Lakini majani yake na mizizi hubaki. Na hii inakaa ndani ya udongo kwa muda mrefu zaidi hata kuliko mbolea ya viwandani. Hii inaweza kaa hata miaka 3 ukilinganisha na mbolea ya viwandani ambayo ni lazima uweke kila mwaka na si bure. Majani na mizizi ya kunde inasaidia kuweka rotuba kwa udongo. Na kupanda hii mimea ni kama unaweka mbolea kwa shamba lako kwa muda wa mwaka mmoja ama miwili ijayo. Mapendekezo mengi kuhusu jinsi ya kutunza rotuba ya udongo huenda yakaonekana ni kama hayana maana. Hii ni sababu udongo, mbolea asili inayotumiwa na kupatikana kwa mbolea ya viwandani sio sawa kwa maeneo tofauti. Ukiwa na wakulima wenzako, chunguza tofauti ya shamba lako na la majirani. Hata huenda kukawa na uwezekano mchore ramani inayoonyesha maeneo yenye rotuba kubwa katika kijiji chenu. Na pia mjaribu kwa kila sehemu kutumia viwango tofauti vya mbolea asili na mbolea ya viwandani ili muone matokeo yake. Kwa kujadiliana na majirani, kuchunguza mambo yalivyo na kujaribu mambo tofauti na majirani, utaweza kujua ni jambo gani linakufaa zaidi. Kwa hivyo tumejifunza kitu gani? Nitrojeni, fosforasi na potasiamu ndivyo virutubishi vya muhimu kwa mpunga. Chanzo cha haraka na moja kwa moja cha virutubishi ni mbolea ya viwandani. Na ni bora kutumia mbolea iliyo na fosforasi na potasiamu kama mbolea msingi wakati unapotayarisha shamba kabla ya shughuli za upanzi. Urea ina nitrojeni pekee na huyeyuka upesi. Kwa hivyo tumia urea kwa uangalifu sana, hasa wakati mmea unahitaji rutubishi hii, umeanza kupata majani na kuota wimbi. Utunzi wema wa mmea na kujua wakati wa kuanza kupalilia na kuweka mbolea ni jambo la kuzingatiwa pia. Kwani mmea utaweza kushika na kuweka virutubishi na mbolea uliotumia. Tumia urea zaidi wakati unatumia mbolea ya viwandani kwa mpunga ulio katika nyanda za chini. Ukiongeza mbolea asili, utaboresha muundo wa rotuba ya udongo na vile vile kupunguza kupotea kwa virutubishi. Kutumia mbolea ya viwandani hakuna maana yoyote iwapo udongo wako hauna rotuba. Jamii kunde husaidia kupatikana kwa nitrojeni kwa udongo. Hii itanufaisha zao lingine la mpunga. Hasa ukitumia kiwango kikubwa cha mizizi na majani katika udongo kama mbolea. Kwa hivyo kumbuka kuwa utunzi wema wa rotuba ya udongo utakupa mazao mazuri yenye afya.